Karibu mpendo wafariaji katika channel yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena. Kama ambavyo unaiona katika picha yetu utangulizi hapo, nyumba yetu ina jumla ya vyumba vitatu. Chumba kimoja ni master bedroom na vyumba viwili ni single bedroom, ikiwa na choo cha public, jiko, dining pamoja na store. Nikukumbushe tu, kama wewe ni mkazi wa mkoa wa Katavi, Mpanda, iwe ni Sumbawanga, Tabora, Rukwa, ndo Sumbawanga yenyewe huko of course. Ukija upande wa Kigoma, yani maeneo ya kuzunguka mkoa huo wa Katavi na unatamani kumiliki kiwanja katika mkoa huo, basi usisite kuwatafuta Dalali Mpanda. Dalali Mpanda ndio suluhisho la swala lako hilo, kwa sababu watu wamekuwa kiingia kwenye migogoro mingi sana ya viwanja kwa kutokana na wao kutokutambua ni kipi cha kuzingatia wakati wa kununua viwanja. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba haupati hasara na unanufaika na pesa yako ambayo pengine umepanga kuitumia kama sehemu ya pesa itakayokufikisha mahali fulani na uweze kumiliki nyumba yako, uweze kumiliki kiwanja chako, basi washirikishe Dalali Mpanda ili uweze kufanikisha jambo lako na uweze kufikia ndoto yako. Dalali Mpanda ni suluhisho la migogoro yote halisi katika mkoa wa Katavi. Hapa naomba nije katika mada yangu ambayo imenileta hapa mezani. Nimekuletea ramani nzuri ya kisasa kabisa. Kama ambavyo umekisha kuiona katika picha yetu ya utangulizi pale, ramani yetu ina jumla ya vyumba vitatu. Chumba kimoja ni master bedroom na vyumba vingine viwili ni single bedroom. Jengo letu hili lina choo cha public, dining, sebule kubwa, jiko pamoja na store. Sasa naomba tuwe pamoja tuweze kuichambua jengo letu hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikusii tu usisogee mbali, kaa karibu nami ili uweze kuelewa ni kipi ambacho mimi ninakuwa nimekuletea siku ya leo. Jengo letu kama ambavyo unaweza kuliona lina jumla ya veranda mbili, ambapo veranda kuu ni veranda ya mbele kama ambavyo umeweza kuona katika picha utangulizi, lakini pia picha nyingi zinakuja hapo mbele. Kwa hiyo usijisikie kwamba utake kurudi nyuma kuangalia kule, huko mbele zinakuja picha nyingi. Nimekuonekea picha nyingi sana ambazo zinaonesha kila kona ya jengo letu. Lengo ni kuhakikisha kwamba unaelewa kile ambacho mimi nakizungumza, na pengine unaweza kuwa balozi wa kumwelekeza mtu mwingine ambaye pengine anaweza kuwa ameshindwa kuelewa, basi wewe unaweza ukamwelewesha. Hapa sasa tuna veranda ya mbele. Veranda yetu ya mbele imedesigniwa kwa matakwa au mahitaji ya mteja ambaye alitupatia kazi hii. Tumeweza kumdesignia veranda ambayo ana uwezo wa kukaa hapo na kupumzika, kubadilishana mawazo, kupata vinywaji, kufanya assignment na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kufanyika hapo. Lakini pia wakina mama wanaweza kukaa hapo kwa ajili ya kusukana, wakakaa hapo kupiga story na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kufanyika hapo. Kumbuka katika ramani ya nyumba, sio kila kitu kinatakiwa kiwe katika plani ambayo wewe unaweza kuiona kwa maana ya muonekano wa picha. Vingine havionekane na vinatakiwa kuzingatiwa kuhakikisha kwamba pale jengo litakapokuwa limejengwa na venyewe vinapata nafasi katika jengo hilo. Kwa hiyo ukiangalia hapa katika ramani yetu, hilo nimelizingatia na kila kitu kimekuwa sawa, kwa maana ya kwamba front veranda yetu au front porch yetu ina nafasi ya kutosha. Mnaweza mkakaa mkapiga story mbili tatu na mambo mengine yakaendelea. Ukija katika sebule, sebule yetu tumeidesign kwa namna ya kipekee kuhakikisha kwamba nafasi kwanza inakuwa ni ya kutosha, lakini pia vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni, basi nafasi yake imezingatiwa na nafasi yake ipo kwa asilimia zote, kuhakikisha kwamba mtu ana uwezo wa kukaa sebuleni na vitu vyote vinavyotakiwa kuwepo sebuleni. Kwa mfano, kuna meza za TV, kuna TV, kuna makochi. Sawa, kwa sababu tuna dining room yetu hapa, ni uwezo ukaweka viti vya chakula meza na ni sebuleni, lazima vitakuwa katika eneo lake ambalo ni dining room. Nayo pia tumeweza kuidesign kwa namna ya kipekee kuhakikisha kwamba inakuwa na mvuto, lakini pia inalifanya jengo relax. Jengo mtu anayekuepo katika nyumba hii, basi asiwe na mihemko, asiwe na pressure, asiwe na kubanwa, kwa sababu unaweza kuwa umejenga jengo lako baadaye likawa linakubana kutokana na nafasi kuwa finyu. Hii ni plani ambayo sisi tunaitengeneza kuhakikisha kwamba kila kinachokuja kujengwa, basi kinawasilishwa ni kile ambacho sisi tunakuwa tumekiandaa katika plani yetu. Kwa hiyo hichi hapa ninachokizungumza sasa hizi ndicho ambacho kitaenda kujengwa katika ramani hii ambayo tumeweza kumdesignia mteja wetu. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kutupa mahitaji yako, tukakuandalia ramani yako na ikafaa vizuri kabisa na ikapendeza kwa namna ambavyo tunaweza kufanya. Hizi ni picha ambazo zinaonekana za muonekano wa 3D, zinazoonekana za pande zote. Unaweza kuziona na pengine unaweza kanielewa zaidi. Hapa najaribu kukuonesha picha hizi, lakini pia nitarudi kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na ramani nayo pia unaielewa vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale. Nikusii tu unaweza kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko unaweza kupata kuona ramani nyingi sana, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit,
hata YouTube pia tunapatikana huko. Unaweza ukaandika tu neno Makazi Mpanda. Ukiandika Makazi Mpanda basi unaweza kuziona kazi zetu vizuri kwa uwazi kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale. Nikusii tu unaweza kufanya hivyo, lakini pia cha muhimu ni kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa sababu huko unapata video kama hizi lenye maelezo ya kina kabisa kuhusiana na ramani zetu. Tunatoa video ikiwa na maelezo mengi kwa sababu tunaamini kwamba unaweza ukapata picha kwa upande wa mitandao mingine kama ni Facebook, Instagram, TikTok, huko picha inakuwa na maelezo ya maandishi, lakini ukija YouTube unapata unakutana na video yenye mjumuisho mchanganyiko wa picha za jengo pamoja na sample ya ramani kama hii ambayo inaonekana hapa, ili kuhakikisha kwamba kile ninachokuwa nakizungumza basi unakuwa unakielewa vizuri na tunaelewana, kila kitu kinakuwa kimeenda kwa namna ambavyo sisi tunakuwa tumetarajia. Ramani ndio kama hii hapa nimekuonesha. Nimekuambia kuhusiana na sebule, lakini pia kuna dining room yetu. Dining room yetu hapo ni nafasi inatosha. Unaweza kuweka sinki la kunawia hapo, kaweka viti vyako na meza yako hapo, ukaweka hata fridge, nafasi inatosha. Ukija kwa upande wa jiko, jiko nalo nafasi yake ni kubwa, inatosha. Kumbuka sasa hivi tuko katika teknolojia ambayo inamlazimu mtu awe na jiko dogo. Sio kama tulivyokuwa zamani mtu atatumia jiko la kuni au ana jiko la mkaa kubwa linachukua nafasi. Hivyo sasa hivi hatuna. Kwa hiyo unaweza kuweka meza yako hapo, meza yako nayo inakuwa na draw. Draw ambayo unaweza kuhifadhi baadhi ya vyakula, sio vyote vitakaa store. Baadhi ya vyakula vitakaa hapo ambapo vitakuwa vinahitajika kwa haraka zaidi. Basi vitakuwa vitakaa kwenye draw hizo. Juu yake utaweka majiko yako kama kawaida, kama ambavyo maisha yamekuwa yakiendelea kwa namna ambavyo tunayaona katika ulimwengu huu sasa hivi ambao umetawaliwa na teknolojia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ukiangalia sasa nafasi ambayo tumeweza kutengeneza katika jiko letu ni nafasi ambayo inatosha kabisa, na jiko lina hewa ya kutosha kwa sababu lina jumla ya madirisha mawili ambayo yanaweza yanaruhusu hewa kuingia na kutoka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata jikoni kuwe na joto la namna gani hakuwezi kuhatarisha usalama wa wanaoishi ndani ya nyumba na usalama wa nyumba pia, hasa pale nyumba inaweza kuwa imepata joto sana na kuweza kuungua. Kwa hiyo hilo linakuwa ni ndoto kabisa kutokana na kwamba jiko limeweza kuandaliwa kwa namna ya kipekee na kuhakikisha kwamba kila kitu kinachokuwa cha muhimu kinazingatiwa. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha pande zote. Kumbuka picha kama hizi au ramani kama hizi na zingine nyingi zinapatikana Makazi Mpanda. Tutafute Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, huko kote huko tunatumia jina la Makazi Mpanda. Lakini pia muhimu ni kusubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku, kwa sababu huku tunakuwekea video na maelezo ya kina ambayo yatajumuisha picha za ramani, yatajumuisha picha za jengo, za engo zote. Kwa hiyo unaweza kukuta tunajumuisha picha zaidi ya 40 za jengo moja. Lengo ni kuhakikisha kwamba unapata kulielewa jengo na kutazama sehemu zote za jengo husika. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo tunalifanya ili kuweza kupunguza maswali. Hii ramani yetu ina upana wa mita 12.6 na urefu wa mita 12.2. Kwa hiyo urefu wa kiwanja chenye mita 18 na upana wa mita 15. Jengo hili linatosha kabisa na lina fit, linakaa vizuri na bila shida ya aina yoyote ile pale. Na hata kama halitakusumbua hata kama utakuwa ukifuatilia vibali vya ujenzi, kwa sababu hivyo vipimo nilivyokutajia ni vipimo ambavyo ni standard katika jengo lolote lile pale. Iweze kupitishwa kibali cha ujenzi lazima uhakikishe kwamba kuna kuwa na maeneo ukiachana na eneo ambalo jengo linajengwa katika kiwanja, basi liwe eneo lingine ambalo linabakia kama ziada, kuhakikisha kwamba hata wale wanaoishi katika nyumba hiyo wanakuwa na eneo la kupumzikia, eneo la emergency, eneo yani kama ambavyo nimeweza kukuambia hapo awali, eneo linatakiwa liwe kubwa kuliko eneo ambalo linajengwa jengo letu. Haya, tunakuja kwenye store yetu, ina nafasi ya kutosha kabisa na kama ambavyo unaweza kuona, kwa sababu teknolojia imekuwa sana. Haturundiki vitu kwamba itakaa store humo ikae baiskeli ikae nini, kwa sababu basi hiyo ni store ya jikoni ambayo inastahili kukaa vitu ambavyo vinahusiana na jiko, vyakula. Kwa watu tegemee tukute mfuko wa simenti au matofali umeweka humo, ni jambo ambalo linakuwa la ajabu sana. Ukija kwenye single bedroom zetu zote mbili zinalingana. Hakuna ambao moja ni kubwa kuliko nyingine. Zote mbili zinalingana na size yake ni ya kawaida kabisa. Lakini pia humo unaweza kuweka kitanda chako humo kikubwa tu 6x6, kabati la nguo na baadhi ya vitu vingi ambavyo vinatakiwa kukaa katika bedroom. Kumbuka sio kila kitu inatakiwa uweke katika bedroom yako. Kwa hiyo vyote ambavyo vinastahili basi nafasi yake imezingatiwa. Master bedroom yetu ina nafasi ya kutosha. Unaweza kukaa humo katika eneo la kulala. Kuna dressing room na choo chake ndani yake. Kwa hiyo unaweza kuona sasa katika master bedroom yetu tumeweza kuongeza choo na sehemu kwa ajili ya kubadilishia nguo ili kutengeneza umaalumu wa chumba hichi.
Choo chetu cha public kina nafasi ya kutosha, kinaweza ikatumika kama bafu pia, lakini pia ikatumika kama choo kwa sababu teknolojia imebadilika. Kama mimi nilikuwa nikizungumza kila muda kuhusiana na teknolojia. Sasa hivi hatutumii vyoo vya shimo ambapo vilikuwa vikitumia nafasi kubwa. Sasa hivi tunatumia vyoo vya sinki ambapo vinatumia nafasi ndogo, kwa hiyo kutokana na nafasi ambayo tumeiweka hapa unaweza ukatumia pia kama bafu na mambo mengine yakawa vizuri kabisa. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia, jengo letu hili lina muonekano mzuri na wa kisasa kabisa lenye kuvutia. Na jengo kama hili unaweza kulipata katika mtandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko ni kuzii. Tutafuta katika mtandao wote ule ambao unatumia. Kama wewe unahisi kwamba mtandao huu unatumia, basi sisi tupo kwa sababu tunaamini uliko sisi tupo. Kwa hiyo tutafute huko ili uweze kutizama kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Upana wa jengo ni mita 12.6 na urefu mita 12.2. Kiwanja chenye urefu wa mita 18 na upana wa mita 15, jengo hili lina fit, linakaa bila shida ya aina yoyote ile pale. Unaweza kutizama passage za jengo letu hili. Tumeweka njia moja ambayo inaweza kumfanya mtu aende kulia au kushoto. Mtu ambaye atakayeenda dining, basi akitazama kulia ataweza kukutana na mlango wa toilet. Na mtu atakayeelekea upande huo ndio atakutana na mlango wa master. Lengo ni kuhakikisha kwamba hata mfumo wa maji taka hauwi mrefu kulinganisha na kama chumba choo kikiwa sehemu tofauti tofauti, kwa sababu mfumo maji taka utakuwa mrefu sana. Sasa hili jengo limejengwa kwa kuhakikisha kwamba kosti inapungua na hata gharama za ujenzi zinapungua, kwa sababu bati yake ni gable roof ambayo haitumii bati nyingi sana. Kwa hiyo ni kusii tu subscribe katika channel ya YouTube, lakini pia tufollow mitandao yote ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Unaweza ukatupigia simu 0758 260 690 kama namba yetu inavyoonekana hapo. Kwa hiyo tunapatikana muda wote, unaweza kutafuta utuombe ushauri. Kwa ushauri tunatoa ni bure kabisa, hakuna malipo yana yote ile pale. Kwa hiyo jambo lolote lile pale, iwe ni swala la kuhusiana na mambo ya ardhi, iwe ni swala la kuhusiana na mambo ya ujenzi, mambo ya ramani, yote tunaweza tukakushauri kwa namna ambavyo sisi tutakuwa tunafahamu na kwa namna ambavyo wewe utakuwa ukihitaji ushauri huo. Kwa hiyo nikusii tufollow katika mtandao mbalimbali ya kijamii, subscribe YouTube channel hii ili uweze kufika na video nyingi, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.